Shalom, Mungu akubariki. Alfaldo, nipo kwa ajili ya kushirikiana pamoja na ujumbe wa neno la Mungu. Na leo katika ujumbe huu tujifunze juu ya thamani ya maombi, na hasa tukiangalia nafasi ambayo tutaangalia kupitia watu kadhaa jinsi walivyowapa maombi nafasi, na tuone matokeo ya maombi waliyoomba na mazingira yaliyowasukuma katika kuomba. Tunaanza leo na Esther. Katika ujumbe leo na ujifunze juu ya Esther, juu ya nafasi ambayo Esther aliyapa maombi. Tunaangalia baada ya Esther kupokea taarifa ya kwamba mjomba wake Mordekai ameonekana amevaa magunia. Katika kitendo cha namna hiyo ambacho Esther hakuwa anajua taarifa iliyomfanya mjomba wake avae mavazi ya maombolezo namna hiyo. Alipotaarifiwa Esther ya kwamba mjomba wake yupo katika hali hiyo, ndipo Esther akatuma mjumbe. Kitabu cha Esther sura 4 mstari wa 5. Kisha Esther akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mojawapo wa falme, aliyemwagiza mhudumu Esther, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo haya na maana yake nini. Basi yule Hathaki akatoka nje akamwendea Mordekai kwenye uwanda wa juu wa mji ulio mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote aliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliahidi kulipa katika hazina mfalme ili Wayahudi waangamizwe, na pia akampa na nakili andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esther na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuombea watu wake. Kwa ujumbe ambao Esther anaupokea kutoka kwa Hathaki ni kwamba nimepewa barua hii, tangazo ambalo Wayahudi kwamba watauliwa. Kwa hiyo Mordekai mjomba wako yupo katika hali hiyo, kwa sababu yupo katika hali ya majozi kwa kuwa Wayahudi wametangaziwa kuwa watauliwa. Akampa na nakili ya kopi ya lile tangazo lililotolewa, na kumweleza jinsi ambavyo hali ilivyokuwa ngumu kwake na kipindi kile kwa Mordekai kilivyokuwa kigumu, na kumwambia kwa nafasi aliyokuwa nayo Esther kama Myahudi aliolewa kwa mfalme Ahasuero, na kwamba aende kwa mfalme amuombe na kumsihi kwa ajili ya Wayahudi ili wasije wakauliwa. Basi Hathaki akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema kwa Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, kwamba mtu yoyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika uwandani wala kuitwa, kuna sheria mmoja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Esther alipopelekewa ujumbe wenye uzito namna hiyo na kwa msisitizo ambao mjomba wake aliuonesha, Esther alimweleza kwamba kitu ambacho mjomba anakiomba kwamba niingie kwa mfalme kwa sababu mimi ni mke wake hakiwezekani, licha kwamba ni mke wake, kwa sababu kuna sheria ambayo inajulikana na watu wote kuwa endapo mtu yote ataingia katika ua wa mfalme, isipokuwa kwanza mfalme alimuita na kumnyoshea fimbo ya dhahabu, basi atauliwa. Kwa sheria hiyo, haijalishi kwa nafasi yangu kama mke, ila sheria hiyo hakuna mtu yuko juu yake, na kwamba nitaingia manake nitaenda kufa. Kwa hiyo kwa namna nyingine siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa nini? Nitakufa, haijalishi ni mke wa mfalme. Kwa hiyo nchi ilikuwa inaheshimu sheria na taratibu. Na kwa kuzungumza hivi, Esther alikuwa anajua kuwa mjomba wake Mordekai angelelewa kwamba sikatai mjomba, lakini angalia maamuzi ya kuingia manake kifo. Ninaelewa pia kwamba unachoniambia na uzito ulio, lakini je, na mimi ninachokueleza utaelewa jinsi ukali wa sheria iliyopo, kwamba
nikiingia, haijalishi ni mke wa mfalme, kama yeye hakuniita, hata kama ningekuwa nina shida, siwezi kuingia. Na hata sasa nina siku 30 sijawahi kuonana naye, mpaka yeye aje. Kama yeye hajaja, siwezi kuingia. Taarifa ikarudi kwa Mordekai. Mstari 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Mstari 13. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhania kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe haukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama? Unaweza ukaangalia majibizano. Hayakuwa kwa simu namna hii, lakini alikuwa kupitia Hathaki, mjumbe mmoja ambaye alikuwa ni msaidizi wa Malkia Esther. Mjumbe wake, licha ya kwamba amepewa sababu ambayo inaweza ikamfanya Esther asiingie kuna na mfalme, unaona kama haelewi. Anasema usijidhanie kwamba utaokoka. Utaokoka kwa sababu uko kwenye kiti cha Malkia. Esther angesema, mjomba, hujaelewa nilichokisema. Sio kwamba nakataa. Unaposema nitaokoka, kwa nataka niingie ili nife kwa sababu nataka kwa ajili ya Wayahudi. Mordekai alikuwa anataka nini anapolesi namna hii, anaposukuma Esther afanye maamuzi ya kuingia kwa mfalme? Je, Mordekai haelewi jinsi ilivyo hatari yenye kifo kwa Malkia kuingia, na hata kumwambia zaidi kwamba wewe utapona, na kwa maana wewe ukinyamaza wakati huu, ndipo utakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa nchi nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wa baba yako. Walakini ni nani ajua wewe ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Unaona, mazungumzo na maelekezo ya Mordekai yana mtazamo mwingine kabisa, na kwamba Esther, lazima uende. Esther, kwa nafasi ambayo Mungu alikupa, unaweza ukasimama ukawatetea watu wako. Haikuwa tu kwa ajili ya wewe kuitwa mke wa Malkia. Hapana, si kwa ajili yako, lakini kwamba Mungu alikupa nafasi hiyo kwa ajili ya watu wake. Hata kama Mungu hajatajwa, lakini lugha inayozungumzwa na Mordekai kwamba nafasi ambayo anakaa Esther alipewa kwa kusudi. Si hakwenda pale kwa sababu ya nafasi yake ya uzuri. Hakwenda kwa sababu wengine hawakuwa wanastahili, alistahili, na kwamba Mungu alikupa nafasi. Kwa hiyo tunajifunza kuwa pia nafasi tunazopewa ni kwa ajili ya Mungu. Mungu anatupa, lakini sio kwa ajili yetu. Na wakati mwingine zinakuja na wajibu mkubwa na mzito katika mazingira ambayo unatakiwa you take risk. Unachukua ni kama maamuzi ya hatari, unajitoa muhanga kwa ajili ya wengine bila kuitetea nafsi yako. Ndicho Mordekai anaposimama anachomweleza Esther. Esther anapopokea ujumbe huu, anaelewa jinsi kauli hizi ambazo majibizano wanazojibizana na Mordekai, mjumbe wake, ambaye pia alikuwa ni mlinzi kwenye ile ikulu ya mfalme Hosea. Je, unapata picha gani mpaka sasa? Lakini nataka nizungumze kitu cha maombi. Mstari 15. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu. Msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Mstari 17.
Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Maombi. Esther akabadilisha kabisa mtazamo wake. Tunaweza tukaangalia nafasi ya maombi kutokana na jinsi ambavyo kwa leo tunajifunza juu ya Esther jinsi alivyoiva. Huko mwanzoni anaonekana kuwa na sababu, lakini sababu hizo zinapanguliwa kabisa na Mordekai kutokuelewa. Mordekai anazidi kumsisitiza na kumsukuma kwamba you must do it. Lazima usimame kwenye nafasi ya watu wako. Esther anasema I must pray first. Lazima niombe ndipo niende. Kwa nini asiende leo? Kwa nini anahitaji maombi? Esther alijua kuna kitu baada ya kuomba. Maombi yakishatangulia, yeye akienda na yeye akienda bila maombi, alijua ni vitu viwili tofauti. Esther akasema nitafanya maamuzi ya kwenda endapo maombi yatatangulia. Sitaenda ikiwa sikuwa na maombi kabla ya kitu ambacho nimekienda. Na Mordekai alipoambiwa mfunge kwa ajili yangu na Wayahudi wafunge na mimi tutafunga, Mordekai anaelewa kabisa hii lugha kwa sasa. Kwa maana ya kuwa na Mordekai alikuwa anathamini juu ya msaada wa Mungu unaopatikana baada ya kuomba. Kwa sababu uone akimwambia Esther kufunga siku 3 tutakuwa tumechelewa. Hapana. Lakini alilichukua Mordekai akaenda kuambia na wengine. Kwa Mordekai alithamini juu ya nafasi ya Mungu. When we talk about prayer, tunapozungumza juu ya maombi, tunazungumza juu ya nafasi ya Mungu unaamini. Hasa sisi tunaamini kwa habari ya Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambaye ni mpatanishi wetu na Mungu kwa damu yake aliyotoa msalabani. Maanake Esther anasema nahitaji msaada wa Mungu. Aliapa nafasi maombi. Siwezi kwenda kujua hiki kitu bila maombi. Sina haraka, haijalishi haraka iliyopo nyuma yangu, lakini maombi lazima. Haijalishi wangapi wangetamani niende, lakini bila maombi singeweza kwenda. Bila msaada wa Mungu singeweza. Esther akasema nahitaji maombi. Nitafunga na kuomba kwa siku 3. Ili ninapoenda niende na msaada wa Mungu. Niende na utisho wa Mungu. Niende na kibali cha Mungu. Niende na hekima ya Mungu. Ili Mungu awe pamoja nami. Esther alifunga na kuomba pamoja na watu wake. Mordekai akasema okay. Umesema kuomba? Hapo umezungumza. Na muda tunaotumia kwenye maombi hatutakuwa tumechelewa. Lazima tuombe. Sijajua kuna kitu gani ambacho kiko mbele yako. Je, ni mwepesi kukikimbilia kwa spidi ya namna gani hata ukasema siwezi kuomba, ninachelewa? Kumbuka kwenye hatari ya kifo ambayo ilikuwa inawakabili Israeli, Esther, Mordekai, ndugu wote Israeli wakasema lazima maombi. No matter the pressure behind us. Haijalishi kitu gani kinatutisha, lakini tutaenda tuombe, ndipo tuhusike nacho. Ukishaona kuna mazingira yanayokusukuma kuwa mwepesi sana kuamua, hayakupi muda wa maombi, ujue maamuzi hayo utakayofanya au mbele yako utakayoendea, mwisho wa siku inaweza ikaleta majuto. Pata muda wa kuomba. Haijalishi kimekuja hata kwa sura ya uzuri, haijalishi kimekuja hata kwa sura ya uharaka na watatu. Na kwa maana maombi si kwa sababu hawa walifunga siku 3. Ilitegemea na msukumo na mazingira waliokuwa nayo na jambo ambalo walikuwa wanalibeba. Lakini unaweza ukapata muda ya kwamba Mungu katika hiki ninachokiendea, naomba msaada wako. Naomba ulinzi wako, naomba hekima yako. Naenda kwenye kikao hiki.
muhimu. Ninaomba unipe hekima, naomba unitangulie, naomba uende pamoja. Maombi ni muhimu. Esther akasema, lazima nahitaji msaada wako. Ukitaka kujua jinsi msaada wa maombi ambao Esther waliomba pamoja na watu wake waliosimama pamoja naye, ni pale utakapoangalia matokeo yaliyokuwa mbele yao. Sura ya 5. Ikawa Esther siku ya 3 alijivika mavazi yake ya kifalme, akisimama katika ua ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Sikiliza hili swali. Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani ndio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Ukitaka kuelewa kwamba ni Mungu alikuwa pamoja na Esther, swali analoliuliza na nafasi ambayo mfalme anasema yuko tayari kumpa Esther, na asijue jinsi Esther alivyokuwa, Waingereza anasema desperate, kuja kukutana na mfalme kumweleza hili hitajio, takwa lake, ambalo majibu yake yanatazamiwa na Mordekai, yanatazamiwa na Wayahudi wote, lakini na Esther pia, kwa sababu anafahamu ndugu zake. Alafu anamwambia hata nusu ya mfalme atakupa. This is a power of prayer. Haya ni nguvu ya maombi. Msaada wa Mungu unasimama pamoja naye. Unaweza usione kama msaada wa maombi ulikuwa ni mkuu namna hii. Esther anajua angeenda bila maombi, na huyu alienda na maombi anajua ni tofauti. Lakini pia nafasi kama hii ambayo Esther leo anaambiwa na mfalme, hautuisomi kabla ya hapa kama Esther alishawahi kupewa. Haya maombi yalimpa Esther kuonekana kwenye nafasi nyingine ya kuwa anaweza akamiliki na kutawala pamoja na mfalme. Hata nusu ya mfalme atakupa. Alikuwa kwenye kiwango kingine ambacho Esther anachoonekana mbele ya mfalme wa Israeli, kwamba sasa Esther unaweza kusimama kama kiongozi, ukapewa mamlaka, hata nusu ya mamlaka ya nchi hii. Akawa ana nguvu ya kifalme. Maandiko yanasema alijivika mavazi ya kifalme. Maombi. Hatuwezi tukasema tuko busy kuacha maombi. Kabla ya kwenda kwenye biashara yako, piga magoti mbele ya Mungu. Kabla ya kwenda kazini, omba Mungu. Msaada wetu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ndiko anasema pamoja na Mungu tutatenda makuu. Pamoja na Mungu, kwa maana yeye atawaseta maadui zetu. Pamoja na Mungu. Mungu alitoa utando uliokuwepo, alitoa hofu ndani ya Esther. Vikwazo na chochote ambacho kingekuwepo Mungu aliondoa, akaifanya njia ya Esther ikawa ya kunyoka. Unajua, Esther alikuwa shuhuda ya kwamba tukiomba Mungu anasikia. Yupo Mungu mbinguni asikiaye na kujibu maombi. Shalom. Naamini kuna kitu umejifunza. Tafadhali share pamoja na mwingine, comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kupitia channel hii. Alfaldo, Mungu kubariki. Shalom.